amekueleza hivyo. Si juzi ametoa basari za wali ile ya mbunge analia moto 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 moto. Hapo umedanganya. Hata kitu kama shida ambayo mko nayo ya sehemu hii ya Kiambogo mpaka Naivasha, hiyo shida ya titles imekuwa sugu sana. Sio ni kweli? Hata maserikali mengi yameogopa kuitatua. Lakini yeye mwenyewe akasema atakuwa kipao mbele ili ya make sure wananchi wa sehemu hii wapate title yao kwa wakati unaofaa.